Bila shaka ulishawahi kukutana na tatizo ambalo unafungua project ya Adobe Illustrator, unfortunately unakutana na message inakwambia some files are missing. Ni stress of course, kwa sababu kwa watumiaji wa Adobe Illustrator unajua ni nini kinachoenda kutokea. Completely unaenda kufungua project ambayo utaona baadhi ya vitu havipo. Kwa mfano unaweza kukuta fonts zina miss. So inaharibu kabisa mpangilio pale ambapo fonti zinakuwa zina miss, lakini pia unaweza kukuta baadhi ya picha, logo na asset zote ambazo umezitumia hazipo. So unawezaje kufix tatizo hilo? Leo tutaenda kujifunza namna gani ya kuweza sasa kufix hilo tatizo la kumiss kwa font na links zingine pale ambapo unafanya au kufungua project ya Adobe Illustrator. Naitwa Joel Kadaga. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila nikiweka video basi uweze kutaarifiwa kwamba hey, Joel amesha upload video, nenda kajifunze masuala yote yanayohusiana na graphics design. Lakini pia nifuatilie katika social media zangu, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Unaweza kunifollow Instagram kwa jina la Joel Media Group, Facebook, TikTok pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Joel Media Group. Basi bila kupoteza muda tuanze video yetu moja kwa moja. Kwanza kabisa ukiwa umeifungua project yako kama hivi. Hii ndio project ambayo tutaenda kuipackage siku ya leo. So tuna package vipi ili kuhakikisha kwamba hata kama nitahamisha kutumia flash au external kwenda kuifungua katika kompyuta nyingine, basi siwezi kukutana na tatizo la baadhi ya links kumiss. Unachotakiwa kufanya, utakuja kwenye file halafu utashuka chini kabisa, hapa imeandikwa package au shortcut ambao unaweza ukasema alt, ukabonyeza alt kwenye keyboard yako, shift control pamoja na p. Hiyo ni shortcut ya kuweza kupackage. So ukiklik package hapa itakuletea dialog kama hii hapa. Yeah. So hivi vitu vingine utaacha kama ilivyo. Folder name unaweza ukarename unavyotaka, lakini mimi nitaacha kama kwa sababu ndo project inaitwa hivi. Option utahakisha hizo zote ziko checked, copy links, collect links, separate folder kwa mitatengeneza folder. Lakini pia font pia i-copy font na kutengeneza folder ambalo lina font peke yake, lakini mwisho wa siku itengeneze report. Kwa hivi yote vitafanyika kwenye folder specific ambalo litaenda kuhifadhi hii project. Kwa hata siku nyingine ikitokea baadhi ya pictures zimepotea, baadhi ya vitu vimepotea, au ukihitaji kushughulika na ile project, unaenda moja kwa moja kwenye folder husika, unaifungua na uweze kukutana na tatizo la kitu chochote kumiss. Kitu cha msingi zaidi ni location. Hapa utaweza kuchagua unataka je ihifadhiwe wapi. Kwa ukiklik hapa unaweza kaona imekuelekeza sehemu ambayo unahitaji project hiyo. So kwa sababu ya tutorial mimi nitaweka kwenye download ili tuweze kuona itakavyokuwa, lakini pia nitaweka kwenye video. So hapa mimi naweza nikasema of course nikasave jina ambalo naona mimi linaweza likawa linafaa. Na unaweza ukasave jina lolote lile. Kitu kama hiki. So kisha utasema select folder. Labda tutengeneze folder. Labda tuseme new folder. New folder alafu tuseme tuweke hii. Kitu kama hiki. So ukisha select ile folder utasema select folder. Kwa maana moja kwa moja itaenda kuhifadhi kwenye ile folder. Ukishamaliza kuhakikisha vitu vyote viko checked, folder name umehakikisha iko sawa, basi utasema package. Itakuletea kwamba dialog hii ndefu ambayo inaonekana kama restriction apply to copying font software and everything. Wewe utasema okay. Utagive time, utaipa muda kidogo ili uweze kuzicomplace na kuzitengeneza folder na kuziweka pamoja folder husika ambazo tumezifanyia packaging. Basi baada hapo tutaenda kuona nini ambacho kinaweza kutokea. Lakini endelea kujifunza zaidi katika channel yangu. Kuna video nyingi sana ambazo nimefundisha kuhusiana na matumizi ya Adobe Illustrator. Nimeelekeza na kutengeneza posters, guide mbalimbali za kutumia Adobe Illustrator na vitu vingine vingi ili uweze kujifunza na kuona uelewa zaidi, kwa sababu Adobe Illustrator ni moja ya tool ambayo iko very powerful kwenye kutengeneza vector file. So unaweza kutengeneza logo, illustration, posters, unaweza kudesign booklet, magazine na kila kitu ambacho kinahusiana na swala la ubunifu. So make sure una master na kuielewa vizuri Adobe Illustrator ili kukuza creativity na ujuzi wako katika masuala ya graphics ili uweze kuongeza zaidi thamani yako na uweze kutengeneza zaidi pesa. Kwa hiyo baada ya Adobe Illustrator kumaliza itakuletea message au ujumbe kama huu. Itakwambia package created successful. To view the package content, please show the package button. So unazuka place button ya show package, lakini pia unazuka sema don't show again. Hautaki ionekane, lakini it's good ionekane ili uweze kujua kwamba project yangu imeweza kumalizika. So unazuka sema okay kwamba you are satisfied, lakini unazuka show package ili uweze kuona project yetu imeweza kuseviwa wapi na imeseviwa aje. So boom, unazuka ona. Kwanza imeseviwa katika downloads, video, Mila project, alafu unazuka ona hapa imeseviwa katika Mila folder, final folder. So kuna folder kama mbili hapa, lakini kuna vitu vingine chini vinaonekana. Sehemu ya juu kabisa kuna font, unaweza kuona humu kuna fonti zote ambazo zimetumika kwenye hii project. So in case ukiamua hata kuhamisha kwenda kwenye kompyuta nyingine ambayo utaifungua kwenye Adobe Illustrator, kama yule mtu au ile kompyuta haina font hizi ambazo zimetumika kwenye hii project, una uwezo wa kuinstall hizi fonti, kisha ukishainstall zikaweza kufunguka vizuri bila kumiss. Likewise kwenye links, kwa maana humu kama kuna logo ulitumia, kama kuna picha, kama kuna asset yoyote ile ambayo ilitumika wakati una design, basi itakuwa rahisi zaidi kwa wewe kuweza kuiona, kwa sababu zote zitakuwa folded au compressed kwenye ile folder na zinaweza kuonekana kama hiyo. So hautapata kazi tena. Lakini uzuri zaidi inakuletea na hadi report. So ukifungua hii report unaweza kaona ina vitu, ina details zote za zinazohusiana na project ambayo wewe umeweza kuifanya. So ina document name, color profile, ruler unit zilizotumia, artboard dimension ambayo imetumika, kila kitu kipo, font zilizotumika, kila picha ina maelezo yake na kila link ambayo imetumika ina maelezo yake. It's all about report. Na kitu cha mwisho sasa ndo project yenyewe. Hiyo project iko katika mfumo wa Adobe Illustrator. So unaweza kuifungua project hiyo ili uweze kuona inawezaje kuoperate au kuwe. So automatically ukifungua hapo hakuna kitu kitachokuwa kina miss. Kila kitu kitakuwa okay. Bila shaka umeweza kufurahia na kujifunza kupitia video ya siku ya leo. Usahau kubonyeza like, lakini pia subscribe kwa taarifa au mafunzo zaidi katika channel hii. Naitwa Joel Kadaga. See you next time.